kijana mmoja ambaye alivaa jezi ya Simba wakamweka pembeni kwamba asishiriki ama asihusike kwenye ule msaada. Sisi kama Simba baada ya kuona tukio hilo ikatukera, ikatuumiza na ikatuuma, tukasema hili hatuwezi kuacha lipite kimya kimya, ni lazima na sisi kama Simba tufanye jambo. Sisi tunasupport matendo yote ya kijamii kwa wale wote ambao wanahudumia jamii, kwa sababu tunaamini ya kwamba watu hawa wanahitaji msaada wetu, na ndivyo ambavyo tumeagizwa kusaidiana kwa kutoa sadaka na misaada mbalimbali. Lakini inapokuja mtu anakwenda kutoa msaada alafu msaada wake unakuwa na masharti kidogo, inaleta ukakasi. Na katika masharti ya sadaka, sadaka haina mtu maalum, Sheikh Babu Isaem, sadaka anapewa mtu yoyote. Sasa kusema kwamba kwa kuwa huyu amevaa jezi ya timu fulani basi hastahili sadaka yetu, sisi kama Simba ikatukera, na tukasema hili hatuwezi kuliacha lipite kimya kimya. Tukajiorganize kama mashabiki wa Simba, na hii leo tumefika hapa Shamsi Maarifa maksusi kabisa kwa ajili ya kuja kumfariji kijana yule. Tukiacha hili lipite hivi hivi kimya kimya, kwanza atajisikia vibaya, atajiona yuko peke yake, na atajiona hayuko sehemu sahihi, kwa sababu sehemu yake ambayo yupo kwa maana timu yake inamfanya asisaidike. Kwa hiyo tukasema wacha twende tukampe faraja kijana, aone ya kwamba sio kosa yeye kuwa Simba Sports Club, ni kosa kwa wale ambao wamechagua kumbagua. Lakini sio kwa yeye peke yake, yeye pamoja na wale wengine wote ambao wangeweza kujisikia unyonge kwamba siku akiona watu wamekwenda kutoa misaada basi ajifiche kwa sababu yeye ni wa timu fulani. Kwa leo tumekuja maalum kwa ajili ya kumkabidhi zawadi yetu kijana Abdul Malik ambaye anasoma hapa katika chuo cha Shamsi Maarifa, pamoja na kumwambia kwamba asijisikie unyonge kwa kile ambacho kimetokea wiki iliyopita, ajione faraja kuwa shabiki wa Simba na ajisikie raha kuwa shabiki wa Simba, na sio yeye tu, kwa wanafunzi wote wa hapa Shamsi Maarifa na wanafunzi wote na wote ambao ni mashabiki wa Simba wajione kwamba wako sehemu salama kuwa mashabiki wa Simba. Kwa hiyo tunaushukuru uongozi wa chuo cha Shamsi Maarifa, mudiru Babu Isa Makuti kwa kutupokea. Mimi ni mwanafunzi. Isipokuwa katika wanafunzi mimi ni mkubwa. Basi mkubwa wa wanafunzi. Sheikh Babu Isa kwa kutupokea na kuturuhusu kuonana na kijana Abdul Malik na kumkabidhi kile ambacho kidogo tulichokuwa nacho. Lakini hiki ambacho tunacho yeye ana option ya kuamua, wacha nigawane na rafiki zangu, nigawane na wanafunzi wenzangu kulingana na namna ambavyo wanaishi kwa pamoja. Kwa hiyo tunashukuru Babu Isa kwa ukarimu wako, na tuambie tu wale wote wanaokwenda kutoa misaada kwenye taasisi mbalimbali, kwenye vyuo na kwenye maeneo ya watu wenye uhitaji, mkifika katika eneo hilo usiwabague watu ambao wamewakuta. Kabidhi msaada wako kwa watu waliowakuta, wao watajua wanafanya nini. Kama unahitaji kutoa misaada kwa watu wako, basi nenda kwenye magrupu yao unayafahamu, nenda kwenye matawi yenu unayafahamu. Lakini ukishafika kwenye taasisi ya watu, basi jukumu lako ni kukabidhi sadaka yako hapo, ni kukabidhi msaada wako hapo na kula nyoya. Pamoja na yote tutamkabidhi zawadi kijana Abdul Malik pamoja na jezi mpya za msimu huu, maana kwenye ile video tulimuona amevaa jezi ya zamani. Kwa hiyo tunamkabidhi jezi mpya za mnyama za msimu huu. Na Sheikh Makuti, ungependa jezi mpya na wewe? Naam. Ungependa jezi mpya upate? Mimi napenda mpunga bana, sio jezi nyeupe. Jezi nyeupe kwa sababu bila mpunga mheshimiwa jezi itasaidia chochote. Umepata ndio upande wake. Hapana, yani akisema mpunga ni wanjano. Sasa pamoja na yote utatia maneno shehe. Pamoja na yote tumekuja na watu wa benki ya NMB ambao watamfungulia kijana account. Tumekuja na watu NMB ambao watamfungulia kijana account ili aweze kuweka akiba yake hapo atakokuwa anapata kwa ajili ya kuendelea na masomo yake katika chuo cha Shamsi Maarifa. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana Sheikh na